Mimi ni chair wa health na nataka kumwambia governor wenyu ame set standards very high. Amefanya kazi nzuri na sisi tunamshikilia. Mungu awabariki sana. Asanteni. Haya waswahili wasema mwenyeji kuna hili jengo la zamani hili, Your Excellency, tufanyie mpango, tufanyie maarifa, tulitengeze liwe la kisasa, sipitali iwe kubwa, sivyo? Ama mwasemaje? Ama mwasemaje? Karibu Mheshimiwa Rais useme na watu wa Mombasa. Hebu tusalimiane tafadhali. Asante. Asante watoto wa shule, hamjambo. Tumekuja hapa leo tukiandamana na wenzangu hapa, Governor Joho, Governor mtarajiwa Abdul Swamat na wale wengine, si ndio? Eh? Na tumekuja hapa kuangalia kazi ambaye governor wenu amefanya haswa kwa upande wa afya. Hii hospitali mnajua ya kwamba mbele ya devolution mlikuwa na hii ndogo hapa peke yake, si ni kweli? Sasa tuko na hospitali sasa ya kisasa ambayo imejengwa, ambayo imeunganishwa pamoja na Coast General, si ndio? Sasa ile gharama watu walikuwa wanalipa kwenda mpaka Coast General, mtu anakuja hapa na ako karibu na dawa iko hapa, na wakupelekwa anapelekwa wapi? Coast General, si ni kweli? Na hii ni barabara, ngoja. Na hii ni barabara ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kupatia wananchi wetu afya bora, si ndio? Lakini ya muhimu ndio tuweze kuhakikisha pia afya ni bora, lakini na gharama ya chini. Mimi nawauliza nyote, kila mtu ahakikishe ya kwamba amekatisha NHIF. Tunaelewana? Na NHIF sana kwa wale ambao hawajiwezi ni bure. Na ukiwa na hiyo kadi unaingia na unatibiwa bila mali. Tunaelewana wenzangu? Haswa nyinyi wa kina mama. Na waomba kwa sababu mama ndio msingi wa nyumba. Wewe ukiwa na kadi yako, mtoto wako atasema hata mimi nitakuwa na yangu kama ya mama. Si ni kweli? Sio ni mzigo itakuondolea. Mzigo mkubwa utaondolewa. Na mimi tumekubaliana kwa sababu hapa nimeona yale ambayo yamefanyika, hata mimi tutaona ni kwa njia gani tutasaidiana, kwa sababu hii hospitali sasa hawawezi kufanya mambo ya maoperation ama kuchinja mtu, kutengeneza kitu ambayo imeharibika. So hapa tutatengeneza theatre moja hapa, si ndio? Na ndio isiwe tu mtu akitakikana kuwa na operation ati lazima apelekwe kule. Daktari wakuje hapa, wawatibu hapa, mtu wako karibu na nyumbani. Hakuna hiyo gharama ya kutembea mpaka kule ati kutafuta daktari. Si ni hivyo? Tutakubaliana namna hiyo? Na hivyo ndivyo tuwasema, kwa sababu yale ambaye ni ya muhimu ni kazi kama hizi. Sio maneno na matusi. Na nyinyi vijana nawaambia jichungeni. Kwa sababu kuna tofauti na mdomo tamu na mfanyikazi. Eh? Tunaelewana? Eh? Wakenya wanahitaji mfanyikazi. Si ndio? Mtu ambaye atakunja shati aingie kwa kazi. Lakini sio kupatia mastori, matusi. Kwa sababu ukishamaliza kucheka unarudi nyumbani njaa bado uko naye. Si ni hivyo? Hospitali haina dawa. Mchapakazi atahakikisha labda hata kuwa na story mingi, lakini kazi itakuwa ya maana na itabadilisha maisha yako. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Tunaelewana? Hiyo ndio barabara sisi tunataka kupita. Na mimi nawauliza tuitembee pamoja. Mtakubali tuitembee pamoja? Eh? Si mnaona vile tumeweza kufanya kazi kwa sababu ya kuwa pamoja na governor wenu Joho hapa.
Kama tungekuwa tukituangana, kazi kama hii ingefanyika. Sasa mtu akisema nilifanya makosa kuenda kutafuta baba tushirikiane, ni makosa gani nilifanya? Kunae? Na hata tukisonga huko mbele, si tunataka kuendelea tukiwa pamoja? Au unataka tutengane tena? Tutengane turudi kwa siasa bure ama tushikane tuendelee na kazi? Sio, ni wangapi wanasema tuendelee na kazi? Tunakubaliana? Mimi niko hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.